To our mothers, happy Mother's Day. Wamama wetu, our mothers wakiwa kule ushago na wengine. To our young mothers, happy Mother's Day. Na hivyo ulipata huyo mtoto wa hukukosea, you did nothing wrong. It's just that you did it at the wrong time. Lakini you did nothing wrong. Sindio, happy Mother's Day to those young mothers, those who are struggling to raise those kids. I know you'll make it through. And to single mothers, may God you be your helper. Na may God watch over you. Na Mungu awape neema. I know it is not easy to raise a kid as a mother. It's not easy, but we trust God for everything. Na to our sisters, we have a lot of sisters when you wanna raise watoto, lakini sio wao. Maybe wa sister yako, maybe Ariaga, ama Ariana Maju, something of that kind. Happy Mother's Day. As you raise that kid, I know it's not an easy journey. So, as women, I need we celebrate it. We have a cake. Mama Boaz and your team, the welfare team and the leadership team, to prepare a cake for the mothers. Na tukona a cake for the kids. Iyo watoto watakura as they go back to school tomorrow. Najua kama siyo huyo mtoto, haunge kuwa mama. Haunge utiwa mama kama siyo huyo mtoto. So we have to appreciate them. A cake is a sign of celebration and achievement. Kuraizu huyo mtoto ata bila jambo ringine, that is already an achievement. Right? Sasa unasikiaga watu wengine, tuseme mtu ana mtoto, na tuseme age yake imeenda. Ata kama kuna akawela, unasikia mtu akimwambia we kama una mtoto, ama kama wewe ujalea, hatuwezi fanana, mimi niko mbele, si ndio? Watu wengi huwa nasema niko mbele kama nimelea. Hata kama uko na nini, mimi niko mbele kama nimelea. So we appreciate na huwa tunarecognize kulea kama achievement. So a cake is a sign of celebration achievement, and we'll cut it kuonyeshana women, JCM women, we can make it, we celebrate the day in a better way. We'll celebrate a day na tujipende, si ndio? Wamama si tunajipenda. So as we celebrated, tutakuwa na a few women who will come here. Atutasema ni wagani, I think atutoshia sisi wote, starting with our women leaders. You come here, you can come here in front. Our women leaders. Our women leaders. Praise and worship leaders. Still muneza join wa mama hapa. Chukate keki. DJ is due to wekea wa mama wimbo gani as they cut this cake. Ye leo ni siku ya kusherekea wa mama. Thank you so much, Mama Boaz and your team. God bless you. DJ unaweza tuwekea small music. As we cut this cake, oh mama, you can come here in front. Ataka matuta toshia water. Wanaeza kuja hapa. Mama Seni, are you not a reader? You are a reader, come here. Mamiga ya kora vende. Mam Rilian, thank you so. Mam Rilian, mekuja, asanti sana, kuja hapa. Erema tuko, Akoe. Mami weke radhi momo torere ine wakwa. Mami gaya kora dime. Akuo ke tere matuko.
tutaanza na keki ya watoto. Hata kama tutapea wote, wawili watatu watapewa. As a sign of appreciating children, alafu hiyo ingine itaenda inje, watashelekea pamoja. Alafu tufuate ya akina mama. Sign of appreciating mother na ku celebrate cake ni celebration celebration ya kumaanisha wa mama mshatoboa kama umeraise our watoto. Happy Mother's Day to all women. I think the rest can be shared also kwa watoto jua itaweza kufikia watu wote. Happy Mother's Day and thank you all mothers for your cooperation. Na wapenda sana and thank you for everything. I think women we can present a song na tutakata hii keki watakuja wakichukua moja moja. So karibuni wa mama.